as I go, I feel so good. Pinky corner. I won't win down a fire. One more time, ladies and gentlemen. Wapinduri and Nazra! Saseli! Leo niko na jokes mingi, sijui nianze na gani. Ati ya vumbi. Sina joke ya vumbi leo, sasa acha nianze na hizi zingine. Akichu! Hey, hii vumbi yenu pia. Hii vumbi yenu manze. Sasa, sijui leo ni kwa nini, watu wakitaka kuimitate vile wa Somali wanaongea. Unapatanga wanaanza kusema vitu wazi make sense. Yani ukitaka kuimitate vile wa Somali wanaongea, wanaanza kusema, bahali ya kalabababababu. Sasa mnataka kuniambia tangu nianze kuongea nilikuwa naongea hivyo? Mnatuonanga ni kama hatujasoma. In fact, there's a school in Mandera County that performed so well. Do you appreciate? At least your shule imetufanya tukue na ka evidence that sisi ni watu tumesoma tuko learned, yes? But now, kuna kijana anaitwa Abdi, ni beste yangu. Huyo tu ndo anaturudishanga nyuma. Yani Abdi anatakanga kuja na kuongelesha kizungu, wadi ya kizungu, yenye yeye mwenyewe ajui meaning yake. Alafu anakutranslatea na Kiswahili lakini ukiangalia unaona azihusiani. Sasa akakuja akaniambia Nasra acha nikwambie kitu. Unaona ile mtu ile duka pale? Jiungana na hiyo mtu. Huyu mtu ni racist. Huyu. Jiungana na huyu mtu sana. Wallahi namuuliza Abdi kwa nini? Wallahi huyu mtu ni racist. Hataki kusikia maneno ya Mungu. Sasa sisi wa Somali by the way the only language tunaelewa kabisa yenye tunapenda ni Kisomali. Kiswahili, English hizo hatuelewi. Kwanza baba yangu atakanga kusikia kitu inaitwa sheng. Na mimi ni mtu nimezoea kuongea sheng. Sasa siku moja nikampigia simu nikiwa na psych nikamwambia ah niaje buda. Kumbe sasa hiyo kitu ilimjamisha na yeye kijama aniteteshangia utatesha mama yangu. Sasa akapigia mama yangu. Halo, hapo ndo madharau umefika. Unafunza watoto kuniita bunda. Alafu sasa mama yangu pia anakuanga mwingine. Mama yangu ajui kizungu, but anapenda kuwatch news za saa tatu. Alafu sasa yeye, hata concentrate na habari yenye inasema nini. Anatakanga kuanalyze huyo mwanahabari. Sasa hiyo siku ilikuwa ni Mark Masai, anatoa news, mnamjua? Sasa hiyo siku ni Mark Masai, anatoa news. Mama yangu akaanza, Nasra acha nikuambie. Hii Kenya ukabila hata waisha. Yaani sisi anajaribu juu chini kumaliza ukabila, lakini huyu jamaa anakuja anatuelezea jina yake na kabila yake. Sasa kwani yeye? Kwani anaambia sisi kabila yake? Ama amesikia yetu akijiita Lulu Hassan Somali? Alafu sijui leo ni kwa nini our Kenyan parents, especially our mothers, wakiona kamera the first thing inakujanga kwa akili yao ni kuomba msaada. Yaani mama unajua sasa mimi kama hii kazi nafanya ya comedy, mtu anataka tu kujua, majournalist wanataka kujua who is Nasra, background ya Nasra. Sasa journalist fulani wakakuja kwetu. Mamangu akaulizwa very simple question. Mama Nasra, umefurahishwa na talanta ya msichana wako? Mamangu alianza tu vizuri, kafika mahali akaanza kuomba msaada. Sasa kwanza mimi amefurahi sana. Msichana yangu ameweka mimi mahali watu wanaona mimi ni mtu ya heshima. Na unajua zamani hata watu wa jama hako wanakubali mimi aongee. Siku hizi mimi ndio nafunga mkutano. Na mimi amefurahi sana na angependa kuambia bwana Churchill, asante sana kwa kubatia msichana yangu kazi, lakini wewe ameniwachilia. Bwana Churchill, mahali yoyote yenye wewe hako, kwa moyo mkunjufu mimi anaomba tu wewe. Unajua Nasra si hajatoka kwa misitu, hako na watu yake. Sasa bwana jaji, naomba tafadhali ukuje hata ututembelee kijiji yetu, ututengee barabara, utuletee maji, utuwekee stima. Mbona unashindwa sasa hizo vitu zote anaomba ni za nini? Na unajua best yangu Abdi pia anakuaga na weakness. Kama kuna siku tulikuwa kwa class, mwalimu akamwambia who can tell me who their favorite actor is? Abdi akainua mkono. Mwalimu, mimi anapenda Arnold Schwarzenegger sana. Mwalimu akamwambia yes Abdi, can you now spell the word Schwarzenegger for me? Hey mwalimu, unajua mimi hata alikuwa anajisia tu wewe. Ile mtu mimi anapenda ni Osama peke yake. Asanteni sana.